inafika mahali mnapiga mtu hata daylight. Unaona? Unaiba daylight. Sasa unaona hiyo daylight unaona ni macho mingi na kuona. Mm. Appointi wangu tu eh. Appointi wangu. Unapata hata unaweza afisa anaweza kukuta bezi ya charm. Mm. Mnakunywa. Lakini sasa jua hawezi kushika hapo na haja kukuta kwa scene na pia umama wa charm umpe akaki. Mm. Umpe akakitu. Sasa kitu atakuonyesha tu ni mko. Mm. Unaona unachanza kuonyesha mkono na jotie nyewe. Ile barabara tena tukapanguza ikafika 6 tena ni boom rush kuchukua watu kuchukua watu kuchukua watu kuchukua. Mm. Ana ma informa wake kwa barabara kwa polisi eh tena kasikia ni the same thing mule kijana mwenye anamsumbua si tuko base tumetulia tu hapo kwa barabara eh mimi na cheki eh hutia eh hiyo hutia jo muonezo macho inakuwa eh tumeona eh ah yote mimi nasema tumeona mimi nishaamuka. Mimi ndio huyo naiende. Anielewa sana nrada. Sikafala, ikafala chini. Unaona? Mm. Tolea fala oda, fala kwa chini. Mm. Ile tu fala ni ile tu yani fala nipatia tenje na shika hivi. Mm. Ndio pro box. Ya ule ule sense alini point. Na hako na masanse nzake wako masanse wa tatu kwa gari. Hello guys, this is Eddie and I hope you're okay and I pray you'll be okay because of this rainy season manze, kuna maji kila mahali, au sio, keep safe always. Kama unaendesha gari, mali kuna maji, chorea, au sio. Anyway, today we have a very good story from a guest that we sat down and we talked, and because of the how long it is, we're going to cut it into two. So the guest here, guys, as you watch this story, it's a very very interesting story, but as you watch it, guys, I want you to we come together kama timedema the way we always do, just the little data that you have kindly hapo kwa account mweke. This guy is very sick. Even as we tulikuwa napiga story, when we were doing the story, the guy is so sick and he needs help. He need our help. We just come together. He's a reformist. He has reformed. Now he's just living his life. Right? So when I heard about him, I went and looked for him actually. Undo mse mmoja nimeenda tu kumtafuta mpaka mahali yake mpaka nikamtoa. Nilimtoa tu kwa bed. He has damaged kidney. Okay, because he was in prison and you know how prison is. He was beaten there so bad. Now as you can see, the body is swelling, even the foot in a swell, and he keeps on vomiting. He's not in good shape. So that's why I just kindly request you guys, the little that you have, as you watch this story, kindly let's help a brother. This is a place where we give people a second chance, regardless of what they were doing or who they are. Everyone deserves a second chance in life. And even them, when they sit here, me, I see them as people that deserve our love. And they deserve for us to give them an ear and also to love them back. Yeah, so that's my only request to you guys. So now we can go on and watch the story. Eh, uko fiti lakini? Uko fiti. Mm. Hebu jitambulishe kwa wadau bro, unaitwa nani? Naitwa Samuel Ochieng. Mm. Mm. Mm-hmm. Nimezaliwa 1992. Mm. Nimezaliwa Pumwani. Nime grow Madhara. Home tulikuwa watatu. Mm. Mayutman wawili. Mm-hmm. Na girl child moja. Mm. Madha alikuwa tu mtu wa kufulia wasee hapa Islando. Na mbuyu? Mbuyu alikuwa tu mtu jua kali jua kali, si ati specific kuna job ameandikwa. Mm. 1992 ukajipata pale Madhare? Hapo Madhare. Uh-huh. Mm. Home kulikuwa aje? Home kulikuwa tu fiti. Mm. Kulikuwa poa juu bado tulikuwa young. Mm. At least mzee alikuwa anapata ile kidogo analeta. Mm. Mother pia anapata kidogo analeta. Mm. Wakishikanisha. Mm. At least pia inaleta kitu. Ilikuwa inaleta kitu. Mm. Shule kaanda? Shule nimeenda Thika Road. Mm.
Thika Road ilikuwa na shule hizo enzi? Thika Road ilikuwa na shule, ilikuwa inajiita Thika Road Primary School. Iko mpaka sasa hivi? Iko mpaka sasa hivi, iko hapo karibu na NYS. Oh, yes. Headquarter. Iko hapo karibu na headquarter NYS. Oh. Pande gani? Ya Madhare ama ile side nyingine? Hiyo side ya Thika Road sasa. Aha. Hapo ndio nimesomea kwanza tu hizo ma baby class. Kuna watu pia hiyo area yangu walikuwa wanasoma pia hiyo the same Thika Road. So msafara iko yangu peke yangu. So hapo ndio nimeanzia chuo. Nimechop. Nimefika class 4. Class 4 sasa ndio changamoto zilianza. So unapata maparo alikuja kwanza akaseparate. Kando na kuseparate. Mimi nilibaki na mzae. Kabaki niking'ang'ana tu na chuo. Sasa unapata hizi mambo na kuchujua shule. Unapata tu umeenda chuo tu umeenda na hiyo umeenda tu kuchop yani. Lakini sasa utapata either hata hauna kitu fulani ya chuo. Umerudishwa nyumbani. Ukiambia paro yani na bado hiyo ni issue ndogo inafaa ufaifukuzwe juu hiyo. So hata kuambia tu tena kesho yake aenda chuo. So unapata mimi hiyo ilitoa tu roho yangu kwa chuo. Ndio nikaanza tu hustle sasa. By that time ulikuwa class ulikuwa na miaka ngapi? Yeye anaweza sema nilikuwa na miaka karibu 8. Hiyo miaka 8 unapata sasa mimi pia nikalenga chuo. Bro yangu mbigi alikuwa anaitwa Lefty. Alikuwa guangi. So unapata ile time niko home. Unaweza pata mimi ndakaa mniambiwe tu eh brother hii bag nipelekee mahali fulani. Mimi ndapeleka. Na bro sasa. Mimi ndaifikisha hapo mahali nafaa ifikishwe. Mimi nirudi tu mtaa. So unapata ile kukaa tu kwa mlango unaweza pata hata umepita tu mahali kwa kijiji. Lakini utasikia tu hata wamama wakilia huu venye amepita hapa najua hata manguo zitapotea kwa ka. So hivyo kidogo kidogo najua pia venye watu by that time walikuwa wanasema huyu hata akipita hapa hata manguo zitakuwa zimepotea kwa kambo. Uko ushaanza kuiba kweli? Bado. Na mbona walikuwa na hiyo notion ya like huyu akipita hapa itakuwa hivyo? Siendi chuo. Niko home. Sasa unajua pia hiyo tu kukaa home. Kuna wale tu watakujudge vibaya. Naona juu kuna ule tu saya atasema mimi nimekata chuo ya ji kwa nini siendi chuo. So unapata hiyo kidogo kidogo hivyo. Hizo vitu ikakuwa saya ni zinaniingia mbaya. Nini ilikuwa na kuingia hizo maneno za watu? Naweza pata hata kitu ya mtu inaweza potea hiyo area jio mtu tu kwa tunaishi ilikuwa na kanikaka kijiji. Ni kadogo. So unapata ni mta tunakaa tu ni kama ma relative unaona na sisi ma relative. Lakini sasa unapata ile design mnakaa hata mtu kitu kipotee huko kwake yani anakaa mtu hapa kwa. Juu pia unajua background pia kwetu ukiangalia na brother yangu mbigi. So unaona tu yani bado jina yetu ni ba. So hiyo mimi venye zile vitu zile nichosha ilibidi tu yenyewe nione tu kama ni mbaya ni mbaya. So hiyo ikabaki kuna place ilikuwa inajiita Power. Power. Hapo Kenya Power kutoka na Madhare kuna place inajiita Power. Hapo sio ujue ikabaki nijaribu tu bahati. Siku ya kwanza kashika mama wa kibeti. Hebu niambie process ya wewe siku kuwa kuamka. Wacha leo niende. Ni nini ilikuwa na go through your mind like leo? Hasa uko kusema leo lakini leo acha niende. Nini ilikuwa na go through your mind? Sasa unajua kwa mind na vitu mingi zikuwa zina go through design. Yaani wewe unaona tu ni kama yani ni kama ulizaliwa kibahati mbaya. Design kwa kijiji ni wewe ndio topic. Kitu yote hata ikilost mahali hata mali uyuko wewe ndio topic. Unaona? Yaani unapata hata wewe mtu yake kukosea. Yaani hata umguse yani ni kama wewe ndio. Wewe ndio ulikosea mtu hii kaku yani. So hiyo inabaki unajifikiria ndio unaona yenyewe. Acha ikuwe venye itakuwa. Sasa ndio siku nikaamka tu yenyewe kana nimelia tu yenyewe acha hata mimi nijue kujitafutia. Ukatoka? Mimi nikatoka. Katoka na kisu ya mboga. Bado mimi ni mless. Kaenda nikajaribu bahati. Sikia kwanza naye uzuri yenyewe ikajipa. Nikapita na kibeti nikaona haya kumbe ni rahisi hivi. Hiyo siku ilitoka na nini sasa?
Nilipata mama alikuwa na 800 kwa kibeti. Mm. Na simu ilikuwa ni wakati wa zile simu za Motorola. Kama unakumbuka hizo tenje. Eh. Mm. Kuna ile Motorola nilikuwa na Motorola plani L7. Hiyo Motorola ilikuwa kwa noma. Mbaya. Eh. Hizo wakati kwanza ilikuwa ukiangukia ni yote. Hello Moto. Eh. Eh. Wakati unapata bado simu ni ile ukiwasha zinawaka blue. Eh. Lakini L7 yangu bro ilikuwa ni simu iko na digital mbaya. Ni simu ilikuwa inapiga mpaka MP4. Yeah. Ah, hatari. Si ati nini. Uh-huh. So ukapata simu. Kapata simu. Mm. Na nikapata pia do. Lakini sasa unapata hapa kwa simu. Mm. Bado sina ati venye naweza pata mstiri. Bado mimi ni mgeni kwa industry. Nataka kuongeza tu sauti kidogo bentu chape, si ndio? Sawa. Aha. Wewe bado ni mgeni. Bado mimi ni mgeni kwa industry. Sasa unapata mali ati mabroker wanaweza patikana. Yeah. Bado sijui fiti. Mm. So mimi ile ndio niliridhika. Simu ikakuwa iko tu kwa nyumba. Mm. Haiko inalia. Sasa unajua simu nilitoa battery. Mm. Unaona? Lines kutoa ni battery tu nilitoa. Mm. Yeah. Mhm. So tenje iko tu hapo. Mhm. Siku moja mzazi akakutana na tenje. Kukutana na tenje ikakuwa ni mambo. Mbuyu sasa. Eh. Yeah. Mhm. Ikakuwa ni mambo kwa keja ikabaki tena amenichuja. Mhm. Sasa hapo kunichuja ndio ikakuwa saa. Niende tu nianze life ya mine. Kwanza life ya mine kuna place inajiita Nigeria. Hapo Madare. Mhm. Wale madress zinauzwa. Mhm. Unaona? Mhm. Sasa hapo ndio mimi nikaenda nikaanza life yangu. Pale nesu unajua kuna sampuli ya kila mtu. Mm. Hapo Nigeria. Mm. Sasa hapo ndio mimi nienda nikaanza life kwa street. Mm. Naenda naiba na kama mtu na doze hapo kwa mavibanda. Naenda naiba na kama na doze kwa vibanda kidogo. So bado ulikuwa tu unafanya tu na nyoi tu. Bado tu ni nyoi. Mm. Ile ile tu ya mboga yenye nilianza nayo. Bado mm. sijajua hata kudunga mtu bado sijajua fiti. Mimi mm. ile tu ya kushtua. Mm. Ah, yeah. Ikaendelea hivyo nikakutana tena na mabeshte. Mm. Ikakuwa ah, group imekuwa saa kubwa. Tukakuwa watatu. Hebu nipige intro ya sasa wewe umepata na mabeshte. Eh? Yeah? Mm. Mlipigana intro aje ndio kuwe mmetrustiana ndio mwanzishi shughuli. Mali tunakutana na mabeshte. Mm. Tunakutana na mabeshte hapo. Hapo tunaija, hapo kwa stage. Mm. Kuna mother na kuna mzae. Mm. Lakini mimi nikikam, mimi nilikuwa nimeona mtu mmoja. Sikuwa nimeona wako wawili. Yenye mimi nikinyemelea na nyemelea mtu mmoja. Mm. Lakini sasa ile in the process nilishafikia huyu ndio nagutuka aya wako wawili. Lakini pia kwa hiyo process kulikuwa na mavijana pia wako kazi na ni wawili. Sasa hao pia kuona yeye nalemewa. Walikuja kunipiga backup. Unaona? Mm. Ile backup zingani juu, mimi bado ni mdogo na ule mzee alikuwa na mu. Unaona? Ule mzee alini overpower. Pigangu, nilikuwa nishachukua kibeti tayari. Mm. Juu mwanamke naye sinajua. Mm. Order na tii. Hataki kubishana. Mm. Lakini ule mwanaume angekubali nichukue bibi yake hivyo rahisi. Alinipiga kuanguka kwa mabati kwa kisi imeanguka. Mm. Lakini sasa unajua si vijana tushakula madawa. So bado unadai struggle. Unaona? Dawa bado inakuonyesha tu hii lazima niende na. Mm. Hii lazima niende na. Na ule mzee na hataki kukubali niende na hii kitu. Sasa wale vijana pia harakati yao pia wako kazi. Mm. Ikabaki tu yenyewe amenisaidia. Kunisaidia tukachukua watu wote wawili. Mm. Sisi tukachukua vitu zetu tukateremka huko chini kwa mto. Mhm. Kwa mto ikakuwa tumeconfirm kibeti, kapata ina do. Ilikuwa na almost 15K. Yeah. Mm. Ule mzee kwa mfuko alikuwa na 103, mm. alikuwa na 103. Alikuwa na simu, ya alikuwa at least na simu ya touch. Umama ndi alikuwa na rondo. Mm. Siku huko chini kabaki enye, maboy enye wa mwona enye niko, niko one man. Tushajua na yeye mimi nani, tushajua nao ni nani. Huko kwa mwajua before? Hatujuani, ni watu wata tujie kutana. Mm. Yeah. Mm-hmm. Sasa kwa ya rakati kabaki sama li itafanya tujulika, tujuane zaidi juni. Hawa najua kwa broker. Oh. Hawa ni wa, kwa bigi wangu. Mm. Kwa mwilo likuwa, hata kwa age walikuwa kubwa wangu.
Sasa unajua kwa broker. Lakini pesa na tayari tushagawana gawa. Sasa ni simu ndio ziuzwe tugawane hii asi. Sisi ndio yao. Hadi kia Michael. Tukaenda tukauza simu kwa broker. After kuuza simu tukagawana pesa. Sasa unapata tulirudi tu naija si wote tulichukua Mogoka au alichukua Mogoka mimi bado sikuwa nimeanza kushikisha. Tukarudi naija. But madawa ni ulikuwa unatumia. Madawa nakula. Segi navuta. Bangi navu. Ikabaki tena tumekuwa mabeshte hivyo hivyo. Kesho yake tena wakanirausha tu hapo hapo the same same spot. Jumili nguwa na dozi kwa kibanda. After kuchujua na mzae. Ujue Mokoro naye aliseparate. Yeye venye aliingia ingia alikamua wapi dando. Mzae amebaki wapi? Hiyo gathering. Mzae anang'ang'ana tu. Eba nazi kutafuta majua kali. Mimi huku pia bado nang'ang'ana kukimbizana na mraia. Unaona? Ama boy tukiendelea hivyo hiki tu ikaniingia. Unaona? Nishajua do. Nishajua life design pia sasa mimi pia natamani nikuwe na nyumba yangu, unaona? Natamani kuwa na life yangu, natamani nivae fiti venye mayuti, maana wengine wanavaa fiti. Sasa ikabaki tu iende sa. Iende sana. Sasa ikabaki juu sasa si tulikuwa watu wa yani mimi nilikuwa snatcher. Sasa ikabaki nitoke kwa snatchi. Unaona? Sasa unapata tunaweza piga hata boombrush za zingine. Boombrush mtu mwenye ajua boombrush ni nini? Boombrush. Tunaweza kamata sasa venye tuko watatu kwa hii barabara. Unapata kwa hii barabara siani watu wanakuja. Sasa sisi tunaenda tu tukiwaidia. Bora tu tunakutana na wewe ni leta. Bora tunakutana na wewe ni le. Bora tunakutana na wewe ni leta. Yenyewe siku ya boombrush donye nilipata. Hiyo ndio school nishika almost ka 30k. Once. Nikona yenyewe. Kuna mstiri ulimshika tu na alikuwa na hiyo 30k. Kuna mtu tu nilishika once. Alikuwa na 30k. Alikuwa mzae. Tukatoka boombrush. Kwanza hata boombrush ilifika mahali ikakuwa masanse wametugutuka. Kwa harakati masanse kutugutuka, kwa jina baki tu safi, nasafisha. Tukasafisha kati mingi ingi. Hiyo juu ni Thika Road. Hiyo ni Thika Road aiwe kabla ijengwe. Hiyo sasa ikakuwa ni shamba. Thika Road hapo ikakuwa ni shamba. Hiyo area Madhare Mental hiyo. Ikakuwa ni shamba, ikakuwa ni shamba. Sasa ikabaki tena tujaribu ingine. Design gani? Sasa kuliko hii boombrush, wacha tuchape mtupe. Mtupe? Mtupe. Tushike gari. Nani alikuja na hii idea? Kwa maboy kuna mmoja alikuja na idea juu. Alikuwa na beshte mwenye, ako na jembe. Na si jembe legit. Ni hizi dikwara. Naona? Situkaenda tukashika gari. Tukapanda tu gari kama abiria. Kama likafika mali nafika, tukatoa oda. Gari liko naenda wapi? Gari inaenda Tao. Niyo hiyo the same Thika Road. Gari inaenda Tao. Kufika hapo Madhare Mento, juu hapo naye ndio rada safi pande yetu. Unaona? Sasa unajua hapo ninafaa tunamaliza kazi hiyo. So yule mwenye kwa mbele ndiye yako na hiyo dikdik. So jesa yakisha toa tu order na muone hiyo gari imetoka ile side ilikuwa. Jua wakati Thika Road ilikuwa ni two lane. Si kama saa hii. Kutoa order, so unaona gari inakuja kando ya sasa si wa nyuma tukatoa mavi. Kila mtu hivyo hivyo. Tukachukua masimu. Tukachukua manini. Hapo kiita unajua ni bush. Roe. Alafu bush. So unajua ukiingia kwa bush hakuna mtu anakufuata. Hiyo ni exit. Alafu sasa iko karibu pia na ma area. Unaona? Madhare. Na hivyo tukapenya. Kesho yake sasa pia unajua tungeweza kuja Thika Road. Tuka change Jogoo Road. Hiyo siku ya kwanza mlichapa dinga mlipata mlitoka ndaga njingapi? Pale ile sabu yenye tulitoka nayo ilikuwa ni almost ka 80. 80 tao. Hiyo ni ukiuza na masimu. Na pesa yenye ilikuwa pale. Na sasa hiyo unajua unapata nimeshikana na dozi kwa boy mmoja kama boy mabeshte zangu. Uko na dozi nao? Mmoja.
So hiyo kwa hiyo process sasa unajua pia do ishaanza kama. Mimi pia nikashika sasa nyumba. Kama bati tu hapo. Ka 1500 less inajiita number 10. Kakuwa tunamura, tunamura. By this time uko nakutana tena mbuyu. Atukutana na mbuyu. Hata mada. Na ule bro yako mbigi mwenye pia alikuwa guangi. Wewe ulipata kama shangushwa. Oh, yale kuja kaangushwa. Aliangushwa kama unaendelea na hii shughuli. Unaona tu venye mwanzo muanza kuingilia tu story. Ndio kuja anaangushwa. Aliangushwa mtama, aliangushwa wewe. Aliangushwa hapo mali na jiita power. Akiwa ametoka tu kazi. Juni ni shughuli tu informa. Ndio alikuwa ashatoka kazi. Ndio akakuja kagongwa. Haikuwa ikukushtua like mbuyu bro mbigi ameangushwa na hii shughuli na mimi bado naingia. Lakini sasa unajua madawa. Madawa sasa hiyo unajua ukiwa under influence ya madawa. Na mabeshte pia ndio hao. Auonangi kama ni big deal. Juu unaonanga tu yani yake imefika. Yake ilikuwa tu ishia. Juu unajua tukio kwa ile live tunasema gatua hii ilikuwa imeandikwa hivi. Sasa unajua ikafika maliza mimi pia na dekshika kege yangu. Judo isha kuwa tamu. Nishaanza kujua jua warembo. Yenye sasa inapata pengine mgala amekwambia je nywele. Unaona? Sina kiatu, unaona? Sasa inabaki yenyewe unapata yenyewe nataka ni mtu mbigi na uko handman. Akileta tu oo itabidi tu yenyewe umemguzi. Sasa ujue situmii ile mboga, natumia rambo. Hiyo jua nimeenda Kikomba. Na nikanunua rambo. Rambo mtu mwenye ajui rambo ni nini? Rambo ni hizi visu sana sana unaonanga Masai anatembea nayo. Pande moja ni kisu, pande moja ni kama msumeno. Kesa unaona demo pia sasa unaingia peke yako na uko under influence ya madawa, lazima utafanya blanda. Kwa sina kukosangi wale wanasemanga wale waliona. Sini yenye niletea blanda. Ni sini yenye jama fulani. Hiyo ilikuwa ni hapo namba 10. Menye Maria mse. Kumchukua. Huu mse mwenye nadai kumchukua. Ni mse ya na wanafai kuchukuli. Naona. So unapata ile time nimetoa order leta simu. Ya na wananigaa tuko mse. Anataka toe blow. Naona. Na mimi ni mdogo designer onenye hii blow ikinipata. Historia yangu kui. Historia yangu kuisha jua nini, ni highway, barabara magari zinapita. The other side kuna watu wanaenda job. Wana haraka. Jua kwa wanapenda hii side ya huku. Hii namba 10 ndio ulikuwa. Hii side ukipita unanyang'anya. Oh, Juja Road huko. Hiyo ni Juja Road. Ujue ni asubuhi. Mtu ametoka kulewa. Lakini kando na ni mlevi ako na power. So unapata ile blue ya kwanza venye alitoa. Mimi nikaingiza ki. Unaona? Tena ile blue ya pili mimi nikaingiza ki. So hiyo kitu ndio inakuwa anza kudunga inakuwa ni kama mche. Huyo mtu mwenye nimedunga dunga hapa kumbe ni Air Force na mimi sijui. Unaona? Police Air Force. Kujika kwa kesi. Mimi baada ya kumuibia juu baada ya sio ukishamdunga amesha nguvu. Once mwili yako iko na mwanya. Au utashinda ukibishana na mimi. Sasa mimi nachukua tu simu yangu soft wallet, nachukua dona kuachi. Kuna wamama mboga hapo. Wananijua tu ile kwa kunionanga tu. Unaona? Sasa unajua inakuwa sasa tu obvious wale police watakaa waulize. Lakini mama atasema kijana namjua lakini simjui kwa majina. Sasa mimi naye tena imekaa wiki mbili na wanatuna labda ni saa. Ile scenario ya kwanza ikifanyika ilikuwa ni asubuhi. Mimi sasa nimekaa 6. Njia yangu imenileta tu kwa ile saa. Kumbe sijui kuna venye na nyemere. Kuna nyemelewa. Unaona? Ile rakati mimi nimetulia na ngoja fala. Nishi? Nishike. Boy fulani akakaa pia akasimama ka. Boy fulani akasimama kando. Ule boy venye alisimama kando hapo kando yangu tu hapo. Unapata
Yani ule afisa ni kama venye alipointiwa mali tumesimama. Hakuangalia ni nani amepointiwa specific. Unaona? Sasa una yali kuja kama amearasua kijana kwa kando yangu. Wewe ndio ulidungana hapa kisu. Unaona? Na sasa ashamtolea order, ashavuruta kitu yake anda kumpi. Sasa kama ni wewe atushasikia hivyo, yenyeze ni kusafisha tu. Kasafisha nikasafisha kusonga songa tu kando ikakuwa hii. Hakuna mtu ashughulika na mimi. Kulikuwa na matatu inabeba hapo kando. Nikazungukao mat. Nikaona yenyewe hakuna mtu ashughulika na mimi, nikaendea side nyingine sasa kwenda ta. Kapanda gari ya tao. Kaenda tao. Sio niko na so kwa mfuko. Juu nilikuwa nimeamka na njaa. Ndio sasa nimekuja kutafuta. Pandadi tao. Kwa hiyo gari najiuliza maswali we. Yenyewe ilikuwa ni mimi ndio ni ba. Yeye ilikuwa ni mimi ndio ni bamu. Sibili ndata tao. Kufika tao si mimi nikapanda gari nikarudi. Sasa kurudi siku kama dinamba nilishukia tu Nigeria. Kufika kinaija kuna boyza mwenye tunaishi karibu na yeye. Keja yangu iko karibu na keja. Ananishojo huko kwako nimeacha masansio wanare. Wanare iduko kwako. Kwa nyumba yako sasa? Juu siku enda kwa keja. Juu pia wezi enda kwa keja na ushasikia masansio na reideri yako. Lakini wanijui ati ni nani, ati ndio huyu. Unless huo mokora waonyeshe ndio mi. So ujue siwezi enda kwangu na dozi kwa beshti. Lakini sasa nile confidence juu. Hakuna kara anajua ni mimi. Lazima waonyeshe ni mi. Sasa naroria tu area. Sasa mi naroria area, naroria area. Lakini sasa iku roria area na pia unajua ile kujipiga kifua juu sasa. Ushakuwa wewe, ushakuwa mbuda. Unapata hadi kuna wenye wanakuita sambu. Hiyo fafa. Unaona sasa hizo ndio pia zutu za misha. Ndio unapata? Yaani ushajua kuchukua. Unapata mabui tu yani ile kuchoja. Wewe ndio mbuda, wewe ni fafa. Unajua pia ukipigwa pressure na yenyewe si ati mimi ndio mbu. Ndio mbu. Kwa mabui walikuja wakajua wewe ndio ulifanya hiyo scene. Kuna wale walijua. Design hata sansi sasa wacha hata ile scenario ya kwanza. Ma scenario sio unapata. Yaani unapiga inafika mahali mnapiga mtu hata daylight. Unaona? Unaiba daylight. Sasa unaona hiyo daylight unaona ni macho mingi na kuona. Appoint wangu tu eh. Appoint wangu. Sasa unapata hata unaweza afisa anaweza kukuta base ya cham. Mnakunywa. Lakini sasa juu hawezi kushika hapo na haja kukuta kwa scene na pia umemwacha mumpe akaki. Mumpe akaki. Sasa kitu atakuonyesha tu ni mko. Na chanza kuonyesha mkono na jotu yenyewe. Nimekanyaga le nyumba. Kuna siku karawa sha kupointigi. Tulikuwa base tuko matire. Amekuja tu kuchukua mchaka yake kama kawa venye uingia. Unaona? Kuchukua mchaka ni hiyo kuchukua hizo ma kuchukua ongo. Amekuja tu kwa steam kama kawa, ni base ya steam. Inauzwa madudu. Unaona? Madawa tu kadhaa kadhaa. Ameingia. Ni bezu naingia. Sasa si tumekaa pale itebo juu sasa si ndio wale kusema. Unaona? Sasa yeye si unajua mostly akikujaga usimamoko kwa mla. Lakini sasa siku alikamtu kama ameingia. Unaona? Na akachukua do yake na ikakuwa anapimia mraia, anapimia mraia. Kwa hii mraia yote ni mimi ndiye alinipoint. Ile tu ya kuniambia wewe. Tutakuta. Tutakutana. Kitu ilibaki nimejiuliza maswali tutakutana. Nakutania nini? Unaona? Lakini unaona maboi pia ile tusivenye tu si uchochana. Ai. Wa kwanza kutoa yake. Huo ndio wa kwanza kumaliza mwanza. Tupata pia ai. Wewe karasi kwambie ki. Ukara sikutishie. Unapata pia mimi sata ile uoge ilikuwa dai kuingia ndani yangu. Kazeka kuemeto. Piga hii simba. Jubilee ama jamaa anakupiga booster. Piga hii simba kwanza mtu akwambia. Kwanza leo. Sasa hata venye mikupoint hivi leo sasa tunaumiza zaidi. Naumiza zaidi. Sasa unajua pia nikachocheka. Ile barabara tena tukapanguza ikafika 6. Tena ni boom rush. Kuchukua watu. Ana mainformer wake kwa barabara. Kwa polisi. Tena kasikia ni the same ule kijana mwenye.
anamsumbua. Unaona? Na je nipata line ya crime? Ananipata gani metuli? Metulia. Ya pili, akanikuta the same base. Unaona? After ile boom rush. After ile boom rush na after ile kuni point. Ikakuwa kijana, nimesikia sifa zako. Sasa unajua pia leo utajifanya tu nguya, afisa sifa zangu gani? Unaona? Ikakuwa amuka. Nikaamuka. Huyu mwingine amuka. Tuliko waine tukaamuka. Inueni ma t-shirt. Tukainua. Ikakuwa tu na visu. Unaona? Ule mama katutete. Ule mama katutete hapana. Si ukijana. Akasikiza umukoro tu kama kawa kae. Kaenda. Sasa iko siku anapiga patrol. Ilikuwa ni 5 place inajiita Bonde. Bonde na pajua. Si tuko base tumetulia tu hapo kwa barabara. Mimi na cheki hutia. Na cheki bonge na sauti. Una cheki? Na cheki hutia. Hiyo hutia je imeweza aje madhaman? Hutia nini? Hutia ntenje. Oh. Hiyo hutia je mwonezo macho inakuwa tumeona. Yote mimi nasema tumeona mimi nishaamuka. Mimi ndio huyo naiende. Anielewa sio anrada. Sikafala, ikafala chini. Unaona? Tolea fala oda, fala ko chini. Ile tu fala ni ile tu yani fala anipatia tenje na shika hivi. Ndio hii pro box. Ya ule ule sunset alini point. Na hako na masanse nzake wako masanse wa tatu kwa gari. Ni gunshot nyuma yangu. Mina inaenda nikienda. Ni gunshot tu zinanifuata. Eventually nilifika malimuto hiko na nikaruka on the other side. So jua wangeza ruka. Mekaponeo. So jua yu singeza kaiwe. So yu siku na akakuona, sasa alikuona. Wanonuana di mini kamuona. Jule time nikichukua TNJ tulionana hivi kama nimefunguka. Unaona? Kama nimefunguka ni kuenda kwa kuenda. Kafika kwa roe na nikapatch. Lakini sasa nikabaki ile design yani najiuliza maswali design umse akikutana mimi atanipiga. So jo badile uoga. Sasa sitoke mchana. Mimi natoka gausi. Naenda na mapiga usiku. Narudi natulia. Alafu unapata sasa hivi nyushaanza kuantiwa. Wale mabuu walikuwa nao mbeleni. Wanaanza pia kukutoka. Jua wanaanza kuona eh huni OB. Kumaanisha nini? Huu ukiwa naye unaweza dedi any time. Jimu kipatu wawili ni kupigwa kama story yenu imeisha. Ya designer ukipatwa mmekaa tu nyinyi ni kugongwa. Yusa pia usanze amesikia sifa zako na sana yeye amekuona kwa simu na ukae. Na ukahepa. Kwa pata mimi natoka ga usiku na rudi mchana. Wale mabuyu wangu pia ujoshaanza kunilenga. Unaona? Sasa ile harakati wananilenga sasa unajaba pia siezi lima one man. Na bakita nitafute gang. Ile gang sana ni nikapata na round 2. Hawakuwa watu visu. Mimi ndio nilikuwa mtu kisu. Mmoja alikuwa na dikwara. Mmoja alikuwa na kitu nakohoa tu pua. Si kitu fiti sana lakini nakohoa at least, unaona? Bado alikuwa anataka madhari bado. Huyu mwenye alikuwa na kiti nakohoa. Yeye alikuwa anatoka Bangu. Huyu mwingine alikuwa anatoka Kia Michael. Mimi ndio natoka Gather. Na hapo bojo tumekutana wapi Kia Michael? Je, sasa si maboyo wa Gather wameanza kunilenga? Gather si tembea mchana. Zeni mimi nikionekana mchana mimi ni shida. So unapata either mchana kama zile tulia kijani. Niendeo Kia Michael ntunde. Na vile ulikuwa unatafutwa hivi. Bado ulikuwa unaenda tu na lala tu kwa nyumba yako. Huko unaogopa unaweza kujiwa. Sasa so, unajua ile keja yangu ile walikuwa wanajua ya kwanza nilishift. Oh. Ile nilishiftisha vitu magizani. Unaona? Niliamshanga vitu magizani sana niko. Nilikuwa namba 10. Sasa nimerudi side ya Gather hii side ya huko. Oh. Yeah. Sasa tumekutana na maboy. Ikakuwa sama boy tena mboka zao si kama tangu.
Mimi nilikuwa mtu snatching, nimetoka snatching, nimepiga bomburu, unaona? Au sasa unapata zao ni wende shikata kama nikaduka kwa M-Pesa. Wende shikata kama nikapikipiki. Mm. Robari ya kwanza, tulika tu chini tukapanga juu kwa maboy mmoja ndiye alikuwa amezumia mchua. Sasa unajua venye alikuwa mezoom na alikuwa ameona ni mchua active juu ni mchua ilikuwa na duka. Akakam kwa table. Tukiwa tu hapo bezi ya jaba, sasa unajua nishaanza kushikisha. Tukiwa tu tunashikisha hapo ikakuwa eh madhaman rada. Kuna M-Pesa fulani imedoze. Ikakuwa wacha M-Pesa imedoze. Hiyo mchua ni gani? Sasa unajua kwa mboka pia uwezi ambiwa tu ati kuna mchua. Uende tu kwa mchua. Unaona? Kuna kwa gana kitu kwa scene, lazima uende uangalie scene. Kando na kuangalia scene, unaangalia scene design, unaangalia exit kwa wapi. Situko tu jaba hapo basic kwa M-Pesa, tukachukua nduthi, kaenda Kariobangi. Katuonyesha M-Pesa ndio ile, unaona? Tukishaipiga exit ndio hiyo pikipiki. Sasa tukarudi sasa. Mlikuwa mtu ngapi? Tuko mtu tatu. Ama boy ni watatu. Mmoja ni wa Bangu, mmoja ni wa KA, mimi ni wa Gather. Sasa situshaenda tuko na mchua tukarudi. Hiyo hiyo the same day ya MLT reporti. Na bado tuko kamera. Tuko kamera kakuwa rada hiyo table si ichorwe. Hiyo tu ni table roughly. Ra ule dema kwa one man. Hapo kwa mchua. Kwa hivyo wewe ndio unaenda unamdunga. Unaona? Ukisha mdunga mimi naingia ndani. Mujue sina kitu yote, mimi na ile kisu tu. Watu wawili ndio wanamsema kwa. Ule mwenye kuna kitu nasema kweli ndio. Ameenda kaonyeshana. Huyu mwingine yako tu rada design yani. Wewe mtu wa kuleta ujinga ulete uji. Unaona? Yes tuko kwa table tunapanga. Si kila mtu ameenda kivyake. Kila mtu ameenda kijani kwake. Kila mtu ameenda kushikia kijani kwake akiwaza tu ile pesa. Uje inashika design ukipiga sabu je ile Dominic kipata je. Mimi sana natoka tu kwa slam na cheki. Mimi pia maisha yase kukimbizana nasi imenicho. Imenichosha. Kesho yake asubuhi tuliamka. Kaka mbezi. Juhi likuwa tukutane saa ngapi? Saa tano. Kaka mtu yu saa tano yu bezi. Saa tano juhi bato jaba haijakamu. Sasa si tumekamu. Kukakuwa hivi na hivi. Dere mwenye tulikuwa tuende na hee. Nikama tena jana usiku pia lienda shughuli ingina kapata mai. Sasa ujue tukatafuta dere mwingine tu immediate hapo tu base teke teke. Ndiyo sisi yao Bangu, Kariobangi. Tumefika hapo kwa shop. Chukua cover, tukachukua cover. Mwenye tu tulipanga. Ule boy akaenda akadunga. Kudunga si mimi kaingia ndani. Kuweka tenje. Itakuwa kila kitu kwa sawa. Sasa unajua mimi ndio nalindwa. Hizi vitu zote mbili zinanilinda juu mimi ndio package. Lazima nikae kwa pikipiki ndio hizi vitu zikae kwa pikipiki. Karuka. Dereva akatutoa na exit. Bila wasiwasi yote hakuna. Hakukuwa na kelele. Hakuna tatafa. Hata ule mwanamke akuwa ipiga ti. Kenya lione yeye ndiye anajua Kenya lio. Yakuwa imepatch. Simepata do yangu. Nikiwa kia maiki wanashikisha nipige sabu, mi siyezi kagetha reo. Nafani enda ni ya mege. Hawuzi mwajua kuwa megetha. Yesu kumulitoka na ganji ngapi? Yesu kumulitoka na ganji ngapi? Simutoka na ka 80. 80 tao. Kwa tatu. Hii 80, badu unajua pia kuna matenje. Naona? Kwanza gawana hii 80 kila mtu. Haya, simu ni ngapi? Shika. Ikabaki simu mbili juu. Hizi simu, sasa ni hizi ziuzwe kwa broker. Sasa nikakuwa, hizo simu haziuzwi. Mimi simu najua mtoto wangu amewapeleka kazi. Sikabaki hiyo boy achukue hizo mwenye sana jembe tu achukue hizo tuendea jile.
Oh, mtoto wangu amepeleka kazi? Yeah. Hiyo ni kumaanisha nini? Sijui kitu inaitwa mtoto. Yeah, oh. Yeah. Uh-huh. Hiyo siku imeenda hivyo tuko base. Lakini mimi akili yangu yote inapiga tu kushift. Jenye mimi ndo najua huku. Huku mimi mtana mimi ni dead meat. Nikaama. Chukua tu denge fulani hapo akaenda kanitafutia keja. Tukaenda naye juu pia unajua ukiwa boy pia kwenda kuelezea keje na kwa ni flat. Yeah. Kachukua denge tu fulani hapo alikuwa ni kama mrembo wa maini. Nilienda pande za Saika. Kuelezea keja. Nikapata keja bed 6 nikao 5. Mm. Yenye pia sasa nimeona yenye nishatosha mboga. Kwa hivyo nikao 5 na zaipa. Nikao 5 nikipiga gembe moja. Nimepata rent na nimemalizana na. Malizana naye. Mm. Senda nikapata keja. Mm. Hiyo siku ujue venye nilienda nilienda keja niliamsha vitu nikapeleka huku ujue saa singeweza kama huko kutulia. Ada nitulie pia kwa hiyo environment mpya ni survey do pia iko unaona. Mm. Ni kuskank kijani, mastim. Mm. Na cheki. Kidogo kidogo pia nikiwa tu kijani natulia. Mm. Inakuwa nadungiwa mkoro ni msiku. Mkoro ni msiku. Sasa unajua lazima obvious ningetoka huko ni kama nimcheki dando. Dada mkoro kapata mkoro ni msiku. Yeah. Ile dosa pia nilikuwa nayo ile don kwa nimechukua na huko sasa ikabidi na ile ilikuwa imebaki garamikie mkoro. Lakini sasa pia hii hata yenye imebaki pia itoshi. Kwa hivyo lazima tu tena pia ule mzae mwenye kwa tumekatiana itabidi tu yenyewe leo nimdungie nimuulize rada mama wazo wako wako ni msiku. Mm. Mkoro ni msiki. Mm. Kwa kwa mkoro ni msiki. Ako wapi? Ako kijani. Lakini unapata aso miliaje hizi dani mbaia baada zizi mwokorea. Ni fiti tu akienda wapi? Kwa si. Mm. Naona? Mm-hmm. Kabidi enye mzae pia. Iza inalikuwa natambua mkoro hata kama mekatsiana. Ilibidi tu come through. Nele kidoga likuwa no? Akaliaje. Kulikuwa ati mkoro atibi huku, mkoro enda atibiwe gathere. Kuna usi fulani alikuwa anajua na odo uki, ilikuwa inajita apona. Mm. Na alikuwa metambua hiyo usi juu, alikuwa nasema nga, mini kizaliwa, nikizaliwa nilizaliwagwa, na ikakuwa tena nikaa nimededi. Hiyo ni story endi hiyo ni peleka nara. Mm. Sasa ule doki siji ndio ufanya 1 2 3 tena kanikaa narudi tena. Mm. Hai. Hiyo ni nikiwa mless. Mm. Ndio nimezaliwa. Bado nina mamiezi kadhaa. Mm-hmm. So unapata alikuwa natambule doki mba. Mkora kabebwa kapelekwa hapo namba 10 hapo kwa hiyo usi. Pako ametibiwa tibiwa ametibiwa tibiwa. Hao jamii bado napiga mboka. Matime na kampumcheki. Na kidogo mbuyo kwa fununu zikuwa imfikia huu kwa Gategi? Ziliwa imfikia. Lakini sasa tuonani. Hii time ya usinde sasa at least tukua tunaona. Mm. Yeah. Ile siku mulionana conversation gani mulikuwa, mulihave na yeye about life yako? Sasa unajua ile tulionana kwanza kitu ya kwanza daiku ni cheki. Design gani analia? Mimi nimefuata vako za bro yangu mbiki. Design. Hala naona ni kama hata sisi damu yake juu yeye kwao. Mm. Hakuna mtu asiye kuwa dingo. Na mimi nikiwa mdogo kitu nilikuwa napendanga kumshow. Mm. Ile venye mzae wako hata anaweza kuuliza, "Eh, wewe ukiwa mbigu unaweza tamani kuwa nini?" Mm. Mimi nilikuwa namwambia natamani kuwa soja. Soja. Eh. Mm. Lakini sasa venye nilikam ku grow. Mm. Nilikam kuwa soja opposite. Design nilikuja kuwa soja mwenye analysis. Soja wa kuterrorize wa same taani. Mm. Naona? So unapata mzae pia. Haizi ni chuja pia design venya li ni chuja ile in the first place. Naona? Mm. Lakini sa pia unangali situation ya mkoro. Pia naona yenye mambo mingi pia ada. Anada yani. Venye pia nezarudia na wife yake tu karibu. Pia yo period. Yo period yenye alika inje. Mm. Yo period waliachana. Waliachana almost like 6 years. Mm. Yeah. 6 years, 7 years. Na hakuwa yatifikiria ati kumari tena mwingine.
Makoro pia huku mali alikuwa amekaa kwa sizi yake pia hakuwahi fikiria ati otherwise unaona. So baada ya Makoro kurecover ilibidi tu arudi wapi? Kwa mzae. Sasa unaona design mimi pia naona yenyewe nisha grow najua kusearch. Unaona? Tunaenda tunangukia do. Hata mimi pia nakumbuka Makoro. So walirudiana? Walirudiana. Baada tu Makoro kurecover kutoka OC hako kama dando. Alienda tu kijani kwake straight. So wewe bado na ulikuwa unaendelea na shughuli? Mimi bado naendelea na mboka. Na kwanza sasa hiyo ndio mboka zinajipa kujipa design sasa. Nimetoka kwa nursery. Nimekaa yani seko, unaona? Yaani mimi nimeupgrade two hands. Design sasa unapata yani zile mboka tunapiga nimempesa pikipiki gari. Robari gani ushaienda ikakuwa iko na ganji mingi mpaka ukasema eh wanasema gaganji robari ilipi lakini hii naye mazejo imenilipa. Nipige hiyo story. Robari yenye nishaienda nikakuwa na ganji mingi. Ni ya kampuni. Kwa niinda. Inside job. Ilikuwa na domo ilikuwa na mita 3. Pige vile iliplaniwa kwanza. Ni kitu tu ilikam kwa meza kama kawa. Jamaa mwenye alikuwa duko kampuni. Amekam tu babes. Yeye pia amechoka tu na imeisha usafara design. Kila mtu anadai tu kuwa rich. Na ile doa anaonanga kwa ma, ile doa anaonanga na macho. Ikikam pale ni domo. Design hii doa ikakamiwa na ichukuliwe na yeye pia apate share yake, anaona yeye at least anaweza. Na alikuwa MUG. Hakuwa Mkenya. Hivyo anapiga ile design currency ya Kenya. Akipeleka huko ni domo. Na alikuwa wochi. Unaona? Lakini anaona ngayo bagi ikimpita. Unaona? Bagi ya ganji. Bagi ya ganji. Na anaambiwa ngo tu ibagi. Ibagi na ganji. Ya nini? Ibagi kikam. Aingia tu exactly huko. Ule manager atakamku confirmia wapi kwa nyumba ya soja. Unaona? So ule jamaa mwenye alikam tu base. Takoema the man kuna rada. Sikusikia rada. Sina kwa rada ni ra. Rada ni rada. Kakuwa ichorwe. Mtu wa ule, mtu wa, mtu. Soja tulikuwa na ule mse mwenye. Kwa mbogi hende anaza chora mboka. Hende alienda, hende kwanza survey the. A survey area. Alienda ka survey area fiti. Lakini pia ni kama tena kui survey fiti sa. Naona? Sisi kama kawa pia lazima tukamingi tuangalie exit. Naona? Ya nasikia exit inakuwa kutia maana sana. Iyo ndiyo, iyo ndiyo inakuwa first priority. Jubila exit. Uneza shindua ukimbie wapi, uneza kimbia hata kwa nyumba mtu, naona? So unapata si tumekam tuka confirm, tuka na rada nchafi, rada nrada. Sika kuwa kazi ipangwe. Kazi imepangwe, haya. Hidu iningi angapa sangapi, hidu iningi anga saine. Kuvira manisha sisi by saa mbili na first, tunachezea iye. Tunachezea iye. Na ye tuka come to through. Mtu ine tu venye tumepa. Me come through. Mulikuwa na shila gani? Vitu sasa zimeongezeka. Vitu zenye zinakohoa ni mbili. Na vitu zenye zikohoi ni mbili. Ujio ni me-upgrade. Sasa to me, natumia hii lakini ya ikohoi. Uliendo kabai? Nilipewa tu ya planyo. Oh ya plastic? Kutishia tu. Ya ze namba. Jusa kwa kampuni utaendia muna kisu. Nazendia muna kisu wachukua hata chuma kugonge na. Chuma ni refu. We kisu inatoka hapa. So uwezi mdunga ati 18. Yena hata kugonga na chuma. Hata kugonga na chuma. Mifuko kwa kampuni fiti. Hadi enye tukona ndio ule ule fala. Mwenye tumeambua tudunge ndio. Ndio huyo. Mwaji nafatu na mdunga kabla ingie kwa igeti. Ubu yongo wamekuja hapo nikaa nda kuomba kazi. Kukuo geti ajifanya naomba kazi. Jusi ya shawa na ndio fala na kama. Kwenda kufika kwa geti. Sina kule ubu yongo wametuwa. Uso janye tukona ya sindio. Kisa sasa njapi uzi onyesha mkona ya. Ndio nikabari yangu. Sasa nabakiwa nikaa mewadunga wote wawi. Ita ima mewadungi nafaa kuwa. Situ shafu nika yo gap. Naona? Lakisa umse pia. Ni mluya.
na huyo mluya ni ule msee yani sijui ndasema yani akutuna nguvu zake hata kando na nguvu zake nile imali ya mdosi lazima i protect tu naona sasa nile anda kukufia malisi yake ujamu piga risasi ampigangi au piga risasi ile ya kushtua Soja alirudi ndani. Soja yenyewe pia alizapati yake ni kama pia yuko kwa gang. Design yake pia ile mshtuo ile mshtuo kati amerudi ndani mbi. Unaona? Huyu jamaa huyo bado ni yule yule si mwafalo. Unaona? Baada anda ku resist hata after hiyo. After hiyo kitu bado kulipusha yeye baada ana resist. Lakini sasa ujue tayari wenye risasi shali imeleta tension in area. Unaona? Kumbe hapa kwa mkahawa kulikuwa na wale mama wana wameka tu kando ya barabara unapata kagunia kuna kakiba. Kumbe kuna maafisa wawili hapa na atuji. Hako kwenye planes. Pikipiki zetu na ziko tu on, ziko standby, unaona? Ziko standby. Kidogo hivi tunasikia ngatu. Wa. Milipulio. Unaona? Ile dua na ukiangalia watu wako wote wanne. Kila mtu bunduki yake ameshikia wapi? Chini. Hivi inamaanisha sisi tumepiga, hii kitu tumetumiwa. Kuangalia kando ndio mnaona ya. Ndio hii. Ile tumetumiwa. Ule boy wangu unajua tayari ashafikia do. Unaona? Tayari ashafikia do. Ashashika bag ya pesa. Kidogo hivi alisikia ameblastiwa. Amechapwa ya kichwa. Chini. Siku wana hivyo sasi ni mbio. Ule dereva wa kwanza na ujwe venye yae na ile uoga yote alitoka mbio na nduthi. Naona? At least tu dereva wa pili alikuwa mbrave kido. Mimi na boy flani. Tulikamka tumeruka nduthi. Kama ametutoa. Ujwe mmoja amegongwa na tumeacha mmoja kwa sinu. Ye pia kago. Tukapachi watu wawili. Na done tukawacha. Naona? Lakini tukakubali matokeo tukaenda tu mtaje nini tumepachi. Kitu tu kwa tunalio siku ni tumepone. Kesa sasa unaambia ngo pia yenyewe what doesn't kill you make you strong. Wala na hiyo slogan pia tukaenda tu na. Ubo mmoja venye nani aligongwa, unaona? Kabla tu venye nani aligongwa kabla tu turukie pikipiki. Aliendea bunduki ya huyo jamaa. Mwenye bunduki aliko. Kwa hivyo tukitoka kwa scene tulitoka na kitu moja ori original. Unaona? Mimi nilikuwa na plastic. Huyo mwenye alienda tena kuchukua kitu original, yeye alikuwa na chuma yenye inagonga risasi, lakini inaweza piga risasi ngapi? 2. Man made. Inaitwa dikwara. Hiyo ni ya kujengwa. Sasa huyo jovens tulitoka kwa scenario. Na ile pia kujipa moyo. Saika baki tumeform gang yetu tukakuwa ngapi? Wawili. So ujio bado ile tunabuya design. Hatuwezi rudile kazi kubwa tuko wawili. Na pia yenyewe hatuwezi kaudu tuko na jembe. Kwa hivyo tena kabaki nirudi kwa ile ile shughuli yangu ya small fish ya simu. Lakini tuko na bunduki. Kidogo kabla uendelee hapo. Hebu niambie saa situation kaa hii mmeenda scene. Mseka wasoka baki. Yaani mse kwa base mnakuwa kama beshte. Kuna venye mmejuana. What goes on? Ukishafika home nini inaendeleaga? Ni like mtafanya aje ijulikane ama mtacheza chini ama mtaacha nyi mtakuwa tu mko sawa mna chill? Audai julikani ulikuwa na nani? Ha? Autaki julikani ulikuwa na nani? Juu, peki julikani ulikuwa na nani, itakuja kukua, uliacha nani raani. Sasa udai pia ile ati uliacha nani ra, sasa mnakujaga mnaikanyagia. Kitu ingine, wezi semati mulikuwa na nani, na tayari kitu yake mukonayo. Itakuwaje nyi mulikuwa na kitu yake. Kwa hivyo kwa community itakuwaje mlimrecover. Kwa hivyo nyinyi ndio mlimu
naona vile sasa story ugeuzwa. Sasa kwa mtamu na kujaga mnacheza kabari yangu. Kabari yangu design. Sisi hiyo sina tujui. Hadi bezu unasikia msana za kama kuambia, "Eh, umesikia nani amededi?" Inyadi sasa ndo nashtuka hata kumuliko. "Eh, wacha. Amededi wapi?" "Ah, si mimi nasikia walikuwa ine akagongwa na nani wakaepa." "Eh, inakuwa wa. Mimi hata sasa siku tatu hivi sijaingia mboka na yeye, jo mimi siwezi kungora man." "Eh." Unaona? Na jembe tuko nayo. Sheka kwa ukanyagia. Jupio unajua masanse. Wao ufuata mayuti. Wao tufuata design gani? Ukija na muuliwa sikio kuzikwa masanse ufu utres. Sasa ujue pia tukibomboka tulikuwa na yeye kwa burial. Mwingine anaweza shikwa. Mwenye akukua aseme ai, mimi ndakufaje ngorisi yangu. Na nini ndo alikuwa na yeye. Unaona? Ile kampuni pia usisahau ilikuwa na CCTV nje. Kwa hivyo hata pia wakapeleleza CCTV na tuende beria. Sama pia hata na story ingine. So vile umesema story na CCTV, awaku ufanyaga, amukuja, amukuonekanaga? So unajua siyezi sema ati hatukuonekananga, jupia ile ni uko ni inda. Unaona? So si baada ya kufanya scenario, siku hiyo hata imetangazwa kwa TV. Unaona? Eh, ama hata imetangazwa hata vijana fulani wanatafutwa. Kila kitu ilicheza tu chini. Ndio tu kabari yenu. Lakini ikakuwa na vijana waliiba, unaona? Walijaribu kuiba. Si ati waliiba, walijaribu kuiba. Ule mluya naye amukum mluya kupigwa, hakuumizwa. Mluya kuumizwa. Mluya venye mluya hata kitu ilimwangusha, ni mshtuko ile bunduki ilitoka huko. Nyo time, ndiyo pia boy wangu anangangana. Anangangana na kuchukua bag. Sasa ile tuwa kwa gate. Unaona pia yule heko ya risasi na pia ni risasi imepigwa. Si ati long range, ni close range. Hivyo ile impact lazima hata nyinyi. Afu ya pia ni mtajazoea kusikia mli wa bunduki, unaona? Ukarudi mtaani, kaanza mambo na beria. So unapata hata mazishi ama boy venye tulienda, si tulienda chini ya maji. Design hata kwa burial hatuonekani vile sana. Yaani ni ile yaani si tulikamile time ya mchanga. Tatu mingi. Unaona? Si tulikampia time ya mchanga, yenye hata mchanga ya mwisho kifuniko si atupua. Si tukaingia. Karudi tu mtaa kama kawa. Siku ya kwanza tunajua lazima mlailo. Siku ya pili lazima mlailo. Siku ya tatu inakuwa pia jo. Tuwezi kana hizi jembe nyewe tuko njaa. Rent inahitajika. Bado uko tu saika wewe? Mimi niko saika. Lakini sasa saika sishindi. Saika ni kwangu. Mimi ngwari natoka nikaa mtaenda job. Na kama natulia gatu kia maiko. Hata ikuwe kuna kazi ama hakuna kazi. Kama hakuna kazi ndatulia kifika jioni. Kama kuna kazi ndapangwa. Niende niume. Kifika masa yake na udi mtaa. Kwa kama yosiku tumeka mtu kei, tunashikisha, inakuwa enyejo. Ni msimu pia wa renti na karibia. Naona? Inakuwa irada. Oja pia tukua wili. Hatuja recruit wengine. Nabaki enye hatuwezi enda kupiga shughuli bado ku. Tabaki ni mpesa. Asi mpesa ni simu. Mtaani tu. Toa oda, simu. Toa oda, simu. Toa oda, simu. Ni robari gani hata ya simu isha ku... isha kuwa mbaya ambako ukaregret? Like, eh, mbona ni... Hii ni robari gani? Robari yenye isha kuwa mbaya simu. Ni robari fulani. Ilikuwa hapo area 4. Sijiko na juu area 4? Erefo Madare. Tulichukua na tenje. Tena tukachukua wa pili tenje. Tukachukua wa tatu tenje. Wa ine tukimchukua tenje. Kuna mama upiga nduru. Naona? Yame piga tu nduri lea. Naona? Na hako kwa bizi yake. Kwa duka yake. Nikabakijo, eh. Uwa tanyamazishu aje. Naona?
Sasa ni duka yake basi ichukuliwe sasa. Jio nduri yake. Mm. Siende amechukuliwa lakini sasa yeye ndiye anasikia uchungu kuliko hata mwenye amechukuliwa. Mm. After kuchukua duka yake, utachukua do. Mama tu alikuwa na kaduka tu utu tu wa vibanda tu kiasi tu. Tukachukua do yenyewe ilikuwa hapo. Jio ilikuwa ni makoiro. Manoti noti za 100 chuani chuani. Unaona? Tojo ile tushachemuka. Unaona? Hii ni duka tumechukua, tushachemuka. Hiyo next tena ni kibanda ya M-Pesa. Unajua tulikuwa kwa shughuli yetu ya tenje. Lakini sasa junduri ya huyu tushachemu na junduri ya huyu ilibidi tupige mawe juu. Unaona? Sasa ile tushachemu. After kuchukua huyu tukachukua M-Pesa. Unaona? Tuko tu wawili, bado huyu M-Pesa tuna bado kuna wazee wawili walikuwa na kama. Tena kabaki ni hivyo simu. Unaona? Aza wili tulichukua. Sasa so, sisi tunachukua naenda hivi. Sisi tunaenda hivi. Huko mali wameenda asi ni kama walienda kukutana nini? Makiraoni huko. Jusa kila mtu aje ukishamnyang'anya aende hivi, akikutana ule anakuja huko anamwambia pana. Siende huko utanyang'a. Sasa inakuwa watu wanabaki ni kama kamkutano. Siende huko mtanyang'anya. Soja kiraoni kikuja mali mkutano iko inakuwa nini ba? Kuna wezi huko anaenda akinyang'anya wa. Sasa wakikuja wanakuja tu wewe umesikia huyo nani amenyang'anywa nani amenyang'anywa. Sasa unajua tunaenda tukienda. Na sisi ujue huyu wa duka na huyu M-Pesa haiko tu interfere nao. Unaona? Ni ile nduru yao. Ni hizo kelele zao juu wanaingilia shughuli si yao. Tena kusonga hapo mbele kuna mtu hoteli. Unaona? Sasa huyo hoteli ndio haribu mambo. Huyo hoteli tukichukua wazee wawili aze huwa ametoka kula kwa hiyo hoteli. Lakini sio unapata ile design. Chaona ile mtu ametoka kumanga na akarudishiwa change. Ni kama alikuwa amelipa na dawa akarudishiwa change. Sasa ameshikilia tenje na baada anahesabu ile change amepatiwa. Amesimama karibu na mlango ya. Sasa unaona venye si ukuja, sisi tunakaa mtu. Inabaki ni oda. Unaona? Ule mzana anataka kutoa. Lakini sasa mtu hoteli umwambia nini? Ni fake. Unaona? Au sema hii bunduki ni fake? Sasa ndio onyeshi wenyewe kitu si ati ni fake. Yeye ameambiwa yako kwa ground na amepigwa na wale maafisa wamesikia simu huko. Kuna vijana wananyang'anyana na wanaenda hiyo pande nya. Unaona? Sasa ile pia ni kama yana ngojea vijana. Ya kiongoja vijana kidhani ni wale ati yoo. Kumbe anangoja report ufai kungoja. Unaona? Na ako peke yake. Kwa jela, nianza kusikia tu yani hii mwili imenikataa. Mimi nikimanga natapika. Kwa jela kuna kwa gatuna ka chemistry. Kienda pale. Jaruna shida gani? Mimi nasikia kutapika, nasikia hivi na hivi na hivi. Shika panadol, meza. Papo? Yana tabala angalia nye, hata upimu ama nini, hakuna kupimu. Sasa ujue, mimi ndanga napewa panadol pale, kumbe kitina grow. Ilikam, hii mguu ikavimba. Siwezi vaa kiatu. Hii kakami ikavimba. Unaona? Kamkam kidogo mkono zikaanza kuvimba. Huku zikaanza kuvimba. Tumbo imekaa, ikaa na kitambi. Yaani ukiniona unaonekana katajiri flat. Si tajiri, mimi ni mgonjwa. Uso kavimba. Jela unajua tu hiyo nini hiyo si issue kwao. Sasa kuna daktari ndio kama ananiambiaje? Niko na shida ya nephrotic design. Abdomen yangu haichungi venye inafaa. So unapata inafaa inachunga uchafu, inaacha vitu kama protein. Sasa hii yangu inatoa di protein yote. Ndio sasa mimi nikienda kususu, nikienda kukunia mimi natoa hizo vitu za maana zinafaa kuwa kwa mwili.
Na hiyo yote side na come through nini? Miadarati zenu kwa natumia na kando na miadarati zenu kwa natumia ile kupigwa pale jela.